Naam, karibu tena. Ni vyema kwanza kujua hii mkondo inaelekea wapi na inatoka wapi. Chanzo cha mkondo huu ambao tumeuona wa Gen Z na Millennials. Tumekuwa tukiimba Gen Z, kila mtu anasifu Gen Z, kila mtu anasifu Millennials, kila mtu, yani kuna huo mfupo ni kusifu peke yake, lakini hatujasikia the emotional part of hawa watu. Wanatoka wapi na target yao ni nini? Na wameanza vipi? Wameanza vipi kuwa this much united? Nimekuwa na mmoja wetu na amekuwa akicommunicate na mimi na wengineo pale kwa mtandao fulani. Sita utaja jina, lakini mwenye anasikiza kama wewe ni team huo mtandao, utajua mahali nimetoka. Kwa hivyo, kuna huyu mmoja wetu ambaye ametutengenezea hii taarifa, nataka amsikize kwa makini. Ni kwa nini hawa watoto wameanza kulia na hivi mapema kabla 2027? Washaanza kulia, mliambiwa ni nyuki, na nyuki wakitoka, nyuki wakichokorwa, hii ndio tabia yao. So nataka kwanza tusikize chanzo cha hawa watoto. Hawa watoto hawachukii serikali. Hawa watoto hawachukii Ruto. Hawa watoto shida yao ni nini? Nataka kwanza msikize chanzo cha hii shida ndio tuongee baadaye. Twende nalo. You are sick kids to critical lookers like NIS. See what has happened. You've been caught flat-footed. You don't know what to do. Mko tu. You guys are not dealer. You guys are not leaders. You are all dealers. All you do is deals at the expense of our lives. Mnachukua taxes zetu. You've seen some of the MPs. They have been very arrogant to us, the likes of Alice Nganga. In fact, the way they answer the messages to people, there's a text she said she's looted enough for her generation. In the next 2 years, she's going to be resigning as an MP. She doesn't need to be there. I'm telling Alice Nganga, hiyo pesa tutakujia. It's our money. It's our taxes. Kuna mtu amekufa cancer because they couldn't access treatment ya cancer. Why? Because you took the money away from them. There's someone who can't pay school fees somewhere because you guys have stolen their money. Kuna mtu, they can't afford even a single meal a day at the expense of you guys. You shot us for rejecting your bill, but today you come here alafu mnaanza kutuambia ati that we've now heard your voice na hii bill we've rejected it. What kind of bullshit is that? And by the way, Kenyans, musibebo ujinga. The president is not an MP to decide to withdraw the bill. They have to convey a special sitting in parliament wind through the bill and drop it. But if someone comes and starts telling you that you're to drop bill, you're in story ajaba. It's just a plot to quell these things itulia, then they go ahead with their agenda. Remember, all these MPs, they were bribed. Kila mtu alikuwa anapata 2 million, 2 million. So they have to actualize the agenda they were given to. Number two, na kitu nataka kusema, speech ya leo ya DP, guys, don't get emotions because of politics. Say wasikuwa wanakuja kwenu, then they start telling you, sijui ilikuwa hivi, kakuwa hivi, just to seek sympathy from you. That is how they bias. So kindly detach emotions from such kind of people. This guy is a very good actor. Akishamaliza hivyo soon, utaona ameenda kupiga rally huko chini, central where our parents live. Why? Because he knows they are the weakest link. Then he starts buying emotions from them. Then the next minute, they send you a prayer warrior. Mnakuja, mnaombewa, they convey a special prayer breakfast, and boom, it's game over. Tushasahau hiyo vitu yote. So take note of that. Don't take any bullshit from anyone. Akue DP, akue nani, is part and parcel of this government. Kindly, musikubali hizo story zao. And then, lastly, I want to say that we are heavily overrepresented. I don't see why we need women representatives. I don't see why we need senators. I don't see why we need 300 MPs in parliament. We are overrepresented, and this is part and parcel of the problem we are facing at the moment. Niki tumia nataka kusikia as a responsible president, if he was responsible enough, mimi nilikuwa nataka kusikia ananiambia kwamba all government officials, they are taking pay cuts, such kind of things, but sio kutuambia mama mboga mwenye ulikuwa unaambia 2022 ya kwamba hii serikali ni ya mama mboga, you're taxing that person to death. This person akona school fees ya kulipia watoto wake. I know people huko home
who can't even afford that school fees ya ile public school ile mtu analipanga 20 bob. Some people can't even afford that kind of money, but these fools are out of touch with reality. They think everything spins around them. They think that the way they live is how everybody lives, which is far fetched from the reality. Mnafahamu komeshe na any MP mwenye alivote yes na akakuja ku sahi analambao mse sijui anamwambia sijui you have a caring president, sijui the president listens. Fuck that person. Ukiona huyo mtu msalimie. Kama mnaweza share namba zao pia share with us. We are honestly tired. We are really really tired. We just want to live in a country whereby all careers are good. We don't want to be in a country whereby we are advising people to don't go and do that course because hautapata kazi. That's not the kind of Kenya we want. Inafaa tutoke hapo. We just want a country whereby all professions they matter. Mliambia watu education is the key to success. People put in effort, walienda shule, they scored good grades, waka like that merit people have it. In fact, it's in parliament where hakuna like some sort of merit, but huku nje wasa wamesoma. People like Mbiti amesoma. Ukiangalia watu kama Rogers ni watu wameenda shule. A lot of people amesoma huku nje, but you cannot come now and start you force the country to go in a direction whereby we are now telling people like if you do that kind of course you will suffer because there are no jobs for you. Hiyo sio maisha zetu tulitaka, and this can be rectified if looting in this government stops. And lastly, Ruto must go, and I'm endorsing this from Huisero. Asanteni. Guys, before we continue, the people must know that we must explain to our parents that most of our parents watakubali chenye Ruto alisema leo kwa screen. So lazima we explain to them that he was lying and he's a conniving pathological liar, like a narcissist. So we must explain to our parents that we are doing this because huyu mtu ukimpea chance kidogo, Ruto ni ule mtu ukimpea chance kidogo hivi atakuingiza box. I swear alituingiza box in 2021. So you must tell these people that he's a conniving liar, like ni ule, he lies for a living. Ati alipo kwa president is being paid to be a liar. So another thing I want to add is we are still fundraising the Mchanga. You can check Anifa's timeline for the link. Somebody should share it here, the Mchanga link, so that we help the people who wenye waliumia jana and those who lost their loved ones. My condolences. And let me just say, we should not relent. Like, no matter the circumstances, we are so deep in the abyss right now. There's no coming back. Kindly, now to say any incitement or anything, we are just demanding a peaceful protest. We want to say watu 200 ki watokleze ngong, wengine watokleze wayaki we, wengine watokleze Thika Super, wengine Jogoro, wengine City Cabanas. Tukitokleze hivyo, tuende moja. We must make our voice to be heard. Jua watu wataendelea kutudanganya, wataendelea kutudhulumu, wataendelea kutufanyia chenye wanatufanyia, spit on our faces. So I see King Nyamu, he can talk. Umesikia, hiyo ni team Gen Z na team Millennials. Wanakaa chini, wana reason together. They sit down and reason together. Wanajadiliana, what is happening in your side? What is happening in our side? What are the positions? Tumekua educated, but hakuna makazi. We have no jobs. Na ukiangalia, by the way, ukiangalia wale watu ambao wamekua kwa hizo majobs, ni watu they are illiterate. Mababu zetu ndio wanafanya kwa kazi ambao mtoto wa 18 years and above anapaswa kuwa kwa ofisi akifanya kazi zake. Maybe kama ni cleaner, for example, no wonder nimeanza na 18 years, kama ni mtoto wa 18 years ambao ameshindwa kabisa na karo na nini na nini na nini, na mzazi akamwambia mimi nimeshindwa, mtoto kama huyo wa 18 years ni mtoto mzima kabisa, ni mtoto ambaye anaweza enda na akafanya cleaning jobs kwa maofisi za serikali na akatafuta nini course na akafanya na akajimudu katika maisha yake. Lakini ukienda kwa hizo maofisi manyanya, kina nyanya ndio wanafanya kwa cleaning jobs. Mababu zetu ndio wako kule wanafanya cleaning jobs. Ma messengers ukiangalia kiatu, yani babu kabisa, babu amekuwa messenger surely.
this government is taking us nowhere. Hmm? So it is time we Kenyans tukuje pamoja jamani ili tujenge nchi yetu na being smart. Eh? Ukiangalia uone miaka yako ya kufanya kazi mahali fulani imeisha. Wewe anza iko karibu kuisha. Wewe anza kujipanga pole pole. Eh? Ukiritire na style, twende tukusindikize mzee uende vile Uhuru aliretire in style. Na mzee mwenyewe yakula vitu zake Dubai, eh? Ako stare zake. Hivyo hivyo ndio tunatakanda every kid represented in the country of Kenya. Akuwe anaishi maisha kama yale. Si, kuna wale wanateseka, kuna wale, hata kama tutateseka tukue like it is like only 20%, lakini hata watateseka kwa nini? Au ni mandugu zetu, madada zetu, kwa nini tusishikane mkono, tuendelee hivyo hivyo. Ndio maana corruption imekuwa mingi jamani. Kwa hivyo ndio maana nimewaambia angalieni mkondo watoka wapi, ukielekea wapi. Ndio huo nishawapa. Sasa ni wakati wa kujipanga. Kwa hili ya kuonana usahau kusubscribe, kulike, comment chini ya video hii na kuweka bell notification on. Ndiposa napoposti video related na nchi yetu ya Kenya, utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.